to call an associate pastor serving under the oracle of God at ECC, Apostle Jacob Malombe. Huu ni kijana ya nyumbani. Amen. Najua atakuwa tempted kuongea sana, lakini kusalimiana tu. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie tu mkono wako hewani. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, mwambie kuokoka si kuboeka. Alafu DJ, tupatie sauti nzuri tafadhali. Tupatie sauti nzuri sababu kuna watu wako kule wafikiwe vizuri. Salimia mtu, mwambie kuokoka si kuboeka. Guza mtu, mwambie kuokoka si kuboeka. Haleluya. Kwanza nataka niheshimu my spiritual mother, my spiritual authority, the oracle of God, the blessed Natasha. Mom, I honor the grace that is operating upon your life. It has changed thousands. And also tonight, it is changing Ukambani, Machakos County for good, in Jesus' name. Hallelujah. And also our senior mama, we honor you for coming. God bless you. And also, Mheshimiwa, all the way from Mombasa, this is my place. I come from here, Ukambani County. God bless you so much. Amen. Tau mini metoka, bandeza kitui. Lakini Justina Siokau is my sister. Hallelujah. All the time I meet Justina, wanga ananiuliza, Apostle, nitafikia mama? Nitaona mama kweli? Nimwambie tu jambo langu. Na mimi namwambianga sinza, nafanya kazi karibu na mama kama msaidizi wake katika ofisi ya assistant pastor. Namwambia lazima uone mama. Alafu akisha muona kinaeleweka. Hallelujah. Amen. Mimi najua watu wa Mua Machakos County mutabarikiwa. Najua siku ya leo mutabarikiwa. Hallelujah. Siwitikie tu imani ya nguvu. Najua leo mutabarikiwa. Najua leo mutabarikiwa. Kuna mtu mahali hapa siku ya leo ataondoka kama historia yake imebadilishwa katika jina la Yesu. Kuna mtu maisha yake siku ya leo, najua oracle atakaposimama mahali hapa, anga ya Machakos, Mua County itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hivyo nataka ku appreciate my sister Justina Siokau, na pia waimbaji wote wale wamechukua hii nafasi. You have done a great work and we are supporting you, the Natasha and of compassion team. We are standing with you, na pia tazidi kusimama na wewe kichocho utakachohitaji kufikia the Girl Child Initiative. Na pia waimbaji wote, hata kama ni wale wametoka Mwingi, wametoka Kitui, wametoka Makueni, wametoka akina Kasolo, na wale wengine akina Pilis naona kule nyuma, na akina Faith Mule, na wale wengine kule wote siwezi wataja, na wajua lakini siwezi wataja. Mtakapo kuja tuseme pia tuko na mpango mzuri, Apostle, tufikia watu kule. Oracle is available. Tutakuja and a Natasha of Compassion, tutashika mkono kama waibati, because she's a great woman of God and she has been supporting all countries, all continents, all counties, and now here in Machakos County, Moore Hills, is our time, it is our season, and I know our life and your life will never be the same again. God bless you, God bless Justina, and God bless everyone, in Jesus' name. Amen. Apostle, how do you say Mungu abariki ni kamba? How do you say it? Just Ngaini ya mwadhime. Guza mtu mwambie ngaini ya kwadhime. Translate na kikamba. Siku ya leo, translate. Mudhenye wa mwonde. Tuko hapa na oracle. Tuivaa na oracle. Na oracle anawapenda sana. Na oracle numwendete muno. Amen. Amen. Asanti sana, Apostle Jacob. Amen. Wakati huu ningetaka kuita mama ambaye ni special. Mbona nasema ni yeye special? Ni kwa sababu kwa miezi 9 aliweza kumbeba oracle wetu katika umu yake. Nani huyo? Mamake Reverend Lucy Natasha, Pastor Reverend Esther Wanjiru.